Ndio naomba amelete sahani. Naomba amelete sahani. Wasichana. Excuse me. Wasichana. Wazitoe hapa nitishe. Mimi nitoe picha mimi hapa. Ebu wacha takakwenda kufanya bila takwenda Kilifi ile pale nyingi. Shamkati. Sijakata naitisha sahani. Ngala tuta mimi na zilila. Kaza yetisha. Asijepa. Ele já tinha me chamado. Eh, na minha pai, na minha pai. Vai tisho. Tu tisho, tisho.